Na Mungu anatuambia kama unasikia habari njema hii usiikaze roho yako. Kwa sababu iko kunao watu ambao hawasikii. Na kama we mwenyewe unaweza sikia na unasikia Mungu kwa roho yako anakuambia kwa kweli huu jamaa yosema kweli, basi wewe ujue leo ndo siku ya kukombolewa. So kesho ni leo, kwa sababu kesho we are not promised tomorrow. We are not promised tomorrow. Hakuna mtu ambaye ameambiwa kesho utaamka. Hakuna. Hii leo wengine ambao wanapita hapa kesho hawapo. Ni kweli, hatuwezi danganyana. Inaambiwa kila sekunde watu wawili duniani wanafariki. Wawili kila sekunde kwenye dunia nzima. Sasa tangu nianze kuhubiri au nimalize, kuna watu wameanguka. Je, jiulize, wote hao wanaanguka, wanakufa, wanakwenda wapi? Nafsi zao zinakwenda wapi? Kwa sababu imeandikwa ni kufa siku moja na baada ya hapo. Unakufa siku moja tu peke yake na baada ya hapo hukumu, siku ya kiyama inakuja. Mungu ashatuambia na Biblia inatuambia Yesu alikuja ili wewe na mimi upate uzima wa milele. Na Yesu akasema watume alitumwa, John the Baptist alitumwa, alikuja kahubiri, lakini watu wa dini hawakuokoka, walikataa. Lakini makahaba, watoza ushuru, utapatana nao mbinguni, utashangaa waliingia vipi, kwa sababu walisikia neno na wakalikubali lile neno. Lakini wewe ulisikiza lakini ukajitia mtu wa maana sana. Unafikiria kuwa ile siku nitaanza kukufa ndaita pasta aje kwangu, kwa sababu naweza mpigia simu akaja akikimbia. Watani kuambie Mungu haezi dhihakiwa. Uwezi ukamdhihaki Mungu. Uwezi ukamuonyesha Mungu kuwa mimi nitaokoka siku ya mwisho tu, kwa sababu nahitaji kuingia heranda. Nitaokoka siku ya mwisho peke yake. Hiyo siku haijuwe ni Mungu. Na ametupatia huu wakati ili wewe na mimi kama utaweza kusikia, uweze kufungua roho yako na uweze kumkubalia saa hizi kuna wakati. Kwa sababu wengine wakati hawajui haupo tena. Kutokea the last 3 years umeona vizuri vile dunia imekuwa. Mambo yameharibika, mpaka unaangalia mpaka bungeni katiba za kishoga, katiba za ambazo zina maana za siku za Sodoma na Gomora zinaonekana peupe. Nani angesema miaka 5 iliyopita kutokuwa vitu kama hivi? Na kwa kweli inaonyesha tuko duniani siku za mwisho. Lakini watu wengi bado hawajaamini. Na kile wanafanya ni kuangalia tu na kusema labda Mungu akija kikaribia ndo nitaokoka. Hawezi okoka wakati wa dakika ya mwisho. Nani anajua ataishi vipi? Nani anajua atakufa lini? Mungu anatupenda na mnatuokoa kwa neema. Na saizi ametoa huo wakati ili wewe na mimi uweze kugeuka. Kwa sababu saa kama hizi, kesho kuna mtu atakuwa, kesho kuta kuna mwingine atakuwa ameenda. Unajua vipi utasikia lini mwisho neno la Mungu? Utasikia lini mwisho neno la Mungu? Hakuna mahali, hakuna mtu anaweza sema atasikia lini mwisho. Na kama umeshikilia dini yako, unasema mimi nitaokolewa kwa sababu ninatenda mambo mazuri, kwa sababu nilisaidia maskini tangu asubuhi hadi jioni, niliwapatia shilingi 50 barabarani, basi wewe umejishikilia na ile. Wewe ni mtu wa kuhurumiwa sana. Biblia imetuambia na ikatuambia na ikaturegelea. Na watu wengi wameshikilia imani zao kwa vitu ambavyo havina maana. Watu wameshikilia imani zao kwenye vitu ambavyo wataamka siku moja wanatajiuliza, kweli nilikuwa nafanya nini? Kweli nilikuwa nafanya nini? Biblia inatuambia kwenye kitabu cha James chapter 5 kuanzia verse 1 inasema, haya basi enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Biblia inasema, haya basi enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia.
mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na dondo, dhahabu yenu na fedha zenu zimeingia mahali pa kujana mu.